Ninaitwa Dr. Fadhili, daktari wa watoto. Tunashukuru leo tumeweza kutembelea shule ya Goshen iliyopo Bunju A. Lengo kubwa la kwenda kuwatembelea watoto, tuna malengo kadhaa, ambapo lengo la kwanza kabisa ni kujenga mahusiano kati ya watoa huduma za afya pamoja na wanafunzi au na watoto hawa ambao wako mashuleni. Lengo la pili ni ile kliniki ambao kuwaona watoto ambao ni wazima hawaugui, kujua maendeleo yao wakati hawaumwi, na unapoona vile ni rahisi kujua afya zao kwenye changamoto ambazo bado wazazi au walimu hawajaona kuwa ni changamoto. Uwe mtaalamu wa afya unapowatembelea unaweza ukazifahamu na ukashauri. Na lengo la tatu lilikuwa ni kujua mazingira ya hawa watoto wanavyofundishwa, mazingira yao ya darasani kama ni mazingira mazuri, nikimaanisha kwamba madirisha yapo ya kutosha, hewa ipo ya kutosha, watoto hawana msongamano mkubwa, mazingira ya nje yanavyokuwa, pamoja na tabia yao ambazo wanakuwa nazo wakiwa shuleni, ikiwepo ni katika mida gani huwa wanapata chakula, lakini pia tunazungumza unywaji wa maji safi. Katika malengo haya, jambo kubwa kuliko yote ni kujilinda na magonjwa ambayo yatokanayo na tabia ambazo tunaziishi, hasa kwa watoto. Kwa mfano, katika kutembelea kuanzia watoto wale wa baby class mpaka standard 5 and 6, tumejifunza tofauti namna watoto hawa katika makundi haya wanaishi na uelewa wao juu ya mazingira wanayokaa. Na katika haya tunajifunza kwanza, kwa watoto wale wadogo kabisa lazima waendelee kujifunza vizuri zaidi namna bora ya upigaji mswaki na pia ulaji ulioko salama, kuhusu maji, lakini kunawa mikono. Unapoenda kwenye grade za juu unatambua kwamba hivyo vitu tayari wanaanza kujifunza, lakini pia wanapata mabadiliko makubwa ya mwili. Kwa hiyo unaanza kuwafundisha namna ya kujikinga zaidi miili yao na magonjwa hatarishi makubwa ambayo wanaweza kupata kulingana na risk behaviors au tabia ambazo ni hatarishi katika umri wao, kwa sababu katika umri huu pia watoto ni wanajaribu vitu vingi, michezo inakuwa mibaya zaidi ambayo inaweza kuhatarisha afya yao, lakini pia katika usafi wao binafsi. Katika umri wa hawa ambao wako standard 5 na 6 kwa mfano, wanatakiwa wawe na uwezo tayari wa kufua nguo zao. Tunaenda pale tunaongea nao kwa namna ya kuwafundisha, kujua kwamba uelewa wao uko vipi kwa ajili ya kwa kujihudumia. Kuanzia wanapoamka, wanapofika shule, wanapoondoka shule, wanarudi nyumbani, uelewa wao ukoje? Je, wakifika nyumbani tu walivyofika wanafanya nini? Tunajifunza kwa pamoja. Na baada ya kujifunza kwa pamoja tukuja kugundua kwamba tunaondoka na uelewa pamoja. Kama mmoja akitoka saa 9 akaenda akafua, akaoga, akala, akafanya kazi za nyumbani, akafanya homework, atajifunza na wale wengine ambao wafanya hivyo watajifunza. Kuna ambao wanashindwa kumaliza homework kwa sababu walikuwa wanaangalia movie mpaka saa 4. Katika kujadiliana kwa pamoja, mnapojadiliana, unapogundua mtoto yuko vile, wenzao watazungumza kwamba yeye analala saa 2, atakuwa motivated kulala saa 2 ili kesho wahi kuamka, lakini pia awe na tabia nzuri ya kumaliza homework. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba lengo kuu ni elimu jumuishi, kwamba ya hao sisi wataalamu wa afya, lakini pia na wao na maisha wanayoyaishi, ili waweze moja, kwenye afya yao iendelee kuwa imara zaidi ya afya ya mwili na akili, lakini pili ni wajitahidi zaidi ili kule shule wanapo mazingira ya wasapoti vizuri, lakini pia waweze wakaadapt vizuri na kuperform vizuri kwa ajili ya maendeleo yao baadaye. Lakini cha mwisho kabisa ni juu ya mazingira yao wanaoishi nyumbani, kwa sababu wanapokuwa shule wanatakiwa kuwa kuna connection. Ametoka nyumbani amekuja shule, kuna connection gani pale? Anapotoka shule anaenda nyumbani, kuna connection gani? Na hii haipatikani kwa mtoto akishakuja akiwa mgonjwa, inapatikana na uelewa mkubwa akiwa katika hali ya kawaida kabisa, ambao mzazi anaona mtoto anastahili kwenda shule. Na hapo ndipo tunapowafundisha vizuri na kujenga mahusiano makubwa, na wao wanajifunza kwa raha zaidi, kwa sababu ni wazima wa afya na akili pia, wa mwili na akili pia iko vizuri. Kwanza ninashukuru nimejifunza leo vitu mbalimbali
wa kwenda pale. Moja ni ukarimu, wametupokea vizuri kama taasisi na kama watu ambao watu wa afya ambao tumeenda kuwahudumia. Lakini pia nimejifunza kwa wale watoto, nimeona na mazingira tulivu, lakini pia wanauelewa sahihi kulingana na kidato au elimu wanayoipata. Baby class wanauelewa mzuri kulingana na level walioko. Darasa la 4 na la 5 wanauelewa mzuri kulingana na elimu, hata la 6 hivyo hivyo. Kwa hiyo ninaendelea kujifunza na ninatumaini kwamba tunavyoendelea kuona wengine tunaendelea kujifunza tabia tofauti tofauti, na pia kukumbusha kwamba experience nzuri ninayoiona kwenye shule hii moja, pengine kwenye shule nyingine nikapata experience tofauti, kwa sababu hapa ninapata walimu ambao wanafundisha tabia zinazofanana na mazingira yao. Unaweza kaenda shule nyingine, namna ya ufundishaji, approach ya maisha ni tofauti kidogo. Kwa unaweza kukuta kuna mabadiliko. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo nimeenda, nimeridhika kwamba ni mazingira mazuri ambao wanasoma, lakini pia afya yao pia nimefurahi, na pia kwa kujifunza kwao nina experience nzuri kwa nilichokifanya leo. Kwa majina naitwa Mwalimu Christina Ongo, ni mwalimu wa shule ya msingi na awali Busheni. Kwa niaba ya uongozi wa shule, walimu na wanafunzi, tunashukuru management ya hospitali ya Hemed kwa kuja kutoa elimu shuleni kwetu kwa watoto wetu. Watoto wamejifunza, walimu tumejifunza, tunawashukuru sana. Tunawakaribisha sana Busheni. Tunaamini wakati ujao mkipata nafasi ya kuja, the doors are open. We are ready to learn. Leo tulikuwa na daktari wa watoto, tunatumaini wakati mwingine tutapata daktari mwingine, tuendelee kujifunza. Asanteni na karibuni sana Busheni.